Yes, guys. Okay, shukran, brother. Most Jakababa. Yes. Tuko Jakaranda grounds. Yes. Rima Omosh. Tulikuwa tumefunga. Ndiyo. Lakini leo tumefungua. Naam. Leo ni ile siku kubwa. Na tunakaribisha kila mtu. Kila mtu. Wewe ukipata most way ingia ndani. Kitu utapata. Sisemi hapa. Takbir. Allahu Akbar. Rana kuba. Hapo chape selfie moja hapo. Kwa kama kama nini? Hello.
Oria. Tractor. Omosh. Omosh. Kuja, kuja Omosh, come. Omosh. Omosh.